ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwin gold medal leo. Mbio si haikuwa rahisi, na kiti ya pili nimetang God, nimekimbia pia seasonal best. So naona progress si mbaya, na nimeshukuru Mungu at least tumeingia wote wawili podium, na asante kwa hiyo. Okay, tulikuwa tumekuwa ready sababu tunajua Kenya inatutegemea na Kenya walikuwa wanatuona. So tulikuwa tumejipanga lazima tutaingia podium. Okay, for me nimefurahia sana kuwa nimekuwa mshindi leo, sikuwa na expect to win, but nimeona nimewin skia leo after world championship nika win silver. So naona this year ilikuwa mzuri kwangu, na after tena kuwin Africa championship naona so hii mwaka ilikuwa mzuri kwangu. Hakuna kitu kingine, nasema tu nashukuru Mungu, na kitu yenye imeniwezesha kuwin leo ni sababu ya mazoezi pia discipline, hiyo ndio imenisaidia kuwin siku ya leo. Okay, next year tuko na world championship na world cross country. So preparation yangu ni world cross country then world championship.